nikachukua ruhusu gusu. Nilirusha mara moja. Mambo ilikuwa mengi mengi muscular. Kunjoo nikuonyeshe. Kwa nini nasikia kuua kitu? Nikakuja nikaekelea wanjiki chini hivi. Wacha Ruto amuone. Beef. Bro, wanjiki alikanyagwa mbele yangu vita ambavyo sijawahi kuona. Twende bana. Hey guys, how is the going? It's your boy Jasper Murume, kama kawaida. Coming to you live from the farm. Bana man, umesema ni is your man? It's your man. Hapana, man ni mtu kama huyu mwenye akona mandevu, unaona? Huyu ni man. It's not your boy, it's your man. This is your man and it's your dog. Mskubali. It's your dog CB in the building, man. For me, it's your boy. Welcome back to the farm, ladies and gentlemen. First of all, I have to start with many, many apologies. Kwa sababu, leo ni Friday, as we are shooting this right now. Hii ni video ambayo tutaiona Saturday.
Na hapo ndio shida iko. You see, you might mistake what has happened this past week for laziness, but hii wiki ilikuwa na mambo mengi, mengi, mengi muscular. Mambo ilikuwa mengi, mengi muscular. Manzi tuli travel bana, tukaenda mpaka Ushago. Kulikuwa na night traveling, kulikuwa na mambo mengi zinaendelea huko. Hata hatungeweza kushoot vitu zilikuwa zinaendelea huko, zilikuwa vitu private za familia. Mimi spendi hizo kushoot mambo ya familia. Unaelewa? Mambo yetu ni hapa shambani. So tunaomba mtusamee sana. Naomba msamaha, yani mnisamee mimi maskini. Yani sasa tushaelewa. We are supposed to be having ready videos. Tunafaa kuwa na videos, yani zimejipanga. Videos zimejipanga. Design yenye hata tukipotea wiki moja bado tuko na mavideos tunazipost tu. Unaelewa? So makosa ni yetu. Makosa ni yetu pale. Hapa hivi leo already nishapanda tu nini? Tule tu kasava. Kuna moja nimepanda hapa, ingine ndio hii. Ingine iko pale hivyo, ingine iko pale hivyo. So nimepanda tu kasava hapo. Kuna shimo pia nilikuwa nimechimba huko ndio nipande kasava, nikarealize ni ujinga, kamanda akanichanua. Pia nimeongezea bench moja hapa hivi. Benches zilikuwa ngapi? Benches zilikuwa tatu. Nimeongeza moja. Ndio hii hapa. Hapa sasa tutaongeza nini? Correct. Tutaongeza sweet potato. Si ndio? Hapa pia kamanda amefanya kazi mzuri sana hapa hivi leo. Kama yenye alifanya hapa hivi kitambo eh. Alikuja akachimba chimba around hapa hivi. So maji ilikuwa ina maji ikakuwa inawekwa vizuri, pia akataide hapo hiyo ndizi. Amekuja akafanya vivyo hivyo hapa. Si unaona hapo? Hapo sasa hii maji inaweza retain maji kidogo, tunaweza rusha kambolea hapo hivyo. Na ndizi pia inakuwa smart. Ndizi inakuwa smart. Hapana kuwatakiwa na tu vitu huko ndani sana. Ndizi inasikia vyema. Haya. So now I've been having a major problem here eh. Apart from ile shida kukuliwa hizo ma seedlings ambayo tuta address later. Hiyo tushawaambia. Bado. Tuliwaambia kitambo sana, tukawaambia tunakuliwa seedlings na nyonde. Sukuma pia zilipo. Yote. Hakuna. Zilikulwa. Ni kitunguu pia. Hiyo nasari. Eh. Nimemalizana nasari ya nini? In fact, kuna jamaa wa kuchimba anakuja kesho. Hatuchimbie tuende tununue seedlings tupande. Juu hata si expect. Check picha kama kesho. Si ndio? Wewe unaonaje kamanda? Mimi naona. Juu hapo kulikuwa na sukuma. Sasa hii wewe kuna sukuma unaona? Juu sukuma ni kama hii. Sukuma ni kama hii. Hiyo ni sukuma. Na zinafaa kuwa kubwa hivyo. Lakini wewe kuna sukuma unaona hapo? Hamna. Hamna sukuma hapo. These are just weeds. Kitu tu iko sawa ni kitunguu na ni juu nyondea zikuli kitunguu. Ndio hiyo ina come through mbaya. Vizuri sana. So now I feel like I should try once more. Nitengeneze scarecrow juu niliconsult. Nikaambiwa scarecrow inasaidianga. Niliambiwa scarecrow inasaidia. So maybe nitaenda nunua seedlings zingine. Za sukuma sana sana. Ju spinach nazo hizo, hata mwenye alikuwa ananiambia story za scarecrow, aliniambia spinach ni delicate sana. Hata ikilala vibaya hivi bado ishakauka. So naona kama nitanunua seeds za sukuma zingine. Nipande and then ninunue in the meantime kabla zimee, juu zinateka karibu, si tumezipanda almost 1.5 months ago. Yeah. Ziko slow. So naona kama nitanunua seedlings. Juu ni cheap pia pale hivyo chini. Yeah. Si ndio? Yeah. Alafu kwani tunataka tuseme tunataka kupanda sukuma kama kama 300. Hapo tunahitaji 600 bob. Umeelewa? Yeah. Juu ni 2 bob kamoja. Hiyo ni affordable. Yeah. Hiyo ni affordable. Tunaweza nunua hiyo vizuri sana. Hakuna haja kung'ang'ana hapa hivi mkipigana na nyonde juu ya nasari ambayo inawasumbua. Juu ya 600. Wacha zile. Wacha zile. Zile zimalize. Manake ni wanyama wa Mungu wale. Alafu ile story ya sijui kuna sukuma zingine ziko na gas zingine acid. Sikia hiyo story, si ndio? Wanasema kuna zenye ni healthy. Kuna zenye ukikula, wanasema kuna zenye zimekuja ukikula zikupea acid. So pia tuliambiwa kuna possibility njuu ya hizo mafertilizer, hizo hiyo kuspray. Ni nini unapata? At the end of the day si kuspray, ni fertilizer. At the end of the day ukitumia hizo mafertilizer, ati lazima hizo sukuma zikuwe na acid kimpango. So unapata hata ikuwe ni gani, hata ikuwe ni sukuma type gani. Kama umetumia mafertilizer mwanangu. Ukitumia fertilizer kwanza mingi, lazima zitakuwa tu na gas na hizo maasi.
So ni kati tutapunguza pia hapo kwa nini sana. Mm. Tutumie tu manyua yenyewe tu. Mm. Tumie tu manyua. Sukuma yetu iwe chonjo. Haya, wacha tuone ni kina nani wale walikuwa katika comment section ya last video mwanangu. Kama kawaida, si ndio? Yeah. Shika utuangalilie. Commenters wetu wa kwanza kwa video yetu previous walikuanga Meja Maina, kulikuwa na Kevin Kemadhi, kulikuwa na General nani? Lubengo Longondemi. Ala! General la Lubengo. Wacha tubaki na hiyo. Tuko pia na Sara Ngoge, tuko na Simon Wairagu, tuko na Chirchir, na Boiling Point, KE, Alice Mutua, na Moki Kules. Alafu pia tumetafutwa hapa vibaya sana na Sharon Mweka, na Ruganzu. Wametusaka sana, wanasema bana jo, umetuweka tusharudia video zote. Mm. Si mtuletee zingine. Ah, ndio sisi yao. Unaona? Ndio sisi yao. Ndio sisi sasa. Naam. Halo. Basi mpenzi mtazamaji, njoo nami. Nikueleze yanayonisumbua moyoni. Ni nini bana umefananeka? Kabla nikuonyeshe kuku, njoo nikuonyeshe. Kwa nini nasikia kuua kitu? Umefananeka? Something. I want to kill something. Yeah. Not someone, something. Unaona hapa? Unaona hapa kaka menye kama shuka hivi? Hapa kuna mnyama ambaye anarukianga hapa. Huu mnyama anakujanga na fence. Anapanda. Anarukia hapa. Anaingia. Anachukua kifaranga moja mbili. Tulikuwa na vifaranga ngapi hapa wakati nikuja hiyo madhi? Four. Moja ukawekelea kitu. Wacha. Si wewe. Sawa tu, endelea tu. Kuna mtu aliyekelea nini? Endelea tu. Mbili zimeenda na huyo mnyama. Na sio mbili tu. Ila juzi amekuja akachukua kuku mzima, kuku mkubwa. Ayaya. Na ujio hapa hivi nilikuwa na kuku 10. 9 walikuwa wa mama. Mama unajua sasa hiyo ni valuable sana. Ndio. Out of kuku 9 ya kuwa 10 yanafaa kuwa jogoo. Kweli. Unaelewa? Ndio. Kwa hivyo jogoo si lazima uwe na wengi. Ila akikuja akachukua yule mama ambaye labda alikuwa anataga mayai. Sijaelewa ni yupi na yupi anayetaga mayai vizuri. Ila anajua wawili watatu. Akakuja akachukua kuku yangu bro, niko na hasira kama kasia. How dare he? Bro, wewe unajua mimi na wewe unadhani mimi sina appetite ya kuku mimi? Au upendi kuku? Ah, wewe hey. Bro, upendi kuku wewe. Upendi kuku. Unajui firigisi bro. Upendi kuku. Sasa mbona acha kwanza nikwambie kitu nishaifanya. Na hii ni makosa. Kuna siku tu niliambia madhe mimi sisiki kwenda kanisa. Tukiwa nyumbani. Madhe akijua hii, ataniua. I think hiyo ndio kitu nishaifanya. Unajua mimi sikuwa criminal sana. Lakini hiyo nayo nilifanya. Nikabaki nikaangalia nikaona na hizi kuku zini mingi sana hizi. Madhe yako na kuku kuliko 20 hapa tu, yani na ziko tu. Na it's been more than 2 months hatujaionja kuku kwa hii nyumba. Ai, wacha nikuonyeshe. Ah, mimi nitakaa tu yani shule, naenda kufungua shule na sijai kula kuku mimi. Wewe nani? Ah, mimi nani? Nikachukua ruhusu gusu. Unajua ruhusu gusu? Gusu. Ruhusu gusu is just a piece of wood. Firewood. Yenye unarushanga tu hivi inaenda ikifanya hivi. Vuchu. Nilirusha mara moja. Nikakaranga kwa kuku. Maadhi mimi nasema pole. Nitakutumia 500 ili maneno iishe. Mimi napenda kuku sana bro. Mimi napenda kuku. Sasa afu niambie, kuna mnyama anaingia anakula kuku. Makosa sana. Lakini on some good news. Hii wiki moja ambayo tujakuwa tukishoot. Venye nilienda ushago. Waonyeshe. Hata ndio utu 1 2 3 4 5. Ndizo hizo. Hizo ndizo kuku ambazo nimeuziwa na babangu ambazo hata sijalipa. Bro aliniuzia 200. Ai. Hiyo ni dhao. Uto ni kingine ni kama ni to improve the kienyeji kama haka kawaida. Nashuku sana. Kuna uwezekano uto ni to improve, si ndio? Kweli zinakaa. Tunakaa na miguu fulani za white. Tunakaa tumzunye. Lakini kale ni kayeusi. Kale ni kamelanin. Sasa tumeongeza kuku mtu wangu. Alafu pia kuna besti yangu sana anaitwa Mwenda Wakanga. Hello. The senior digital
manager in Nairobi. If you have a company na unataka digital manager. Yeah. Anajua mambo ya kuwekelea ma advertisements na nini pale kwa internet. Mpatie account zenu wa Tarano. Na msifu hivi ndio nikikula huyu kuku kama yuko asikasirike. Alienda mamake akampatia kuku bro, na sio kuku tu, alimpatia mama ndizi, malenge, manini. Mwenda alimwenda akamwambia sasa ule best yangu anaitwa Jasper. Usikia alizaa. Hala. Mamake akasema ati alizaa. Ayayaya, akapigia majamaa simu, kujeni. Kujeni kwa hiyo shamba. Kujeni na mandizi. Ndio. Na malenge. Akakuja na mandizi na malenge na pia akatushikia nini? Rigiji. Introducing lady. Ah, huyu si Rigiji, huyu ni Wanjigi. Huyu ni Wanjigi bana. Huyu ni Wanjigi bro. Sasa huyu ndiye huyu Wanjigi. Wanjigi ndiye huyu hapa. Wanjigi. Wewe ni nini? Mbona unakaa ni kama utanipiga? Kuja hapa. Wanjigi ameniangalia zile. Ni nini unadai? Unadai aje? So Wanjigi? Aliletwa na wakanga. Ndio huyo. Huyu ni Wanjigi. Lakini sasa shida ikakuwa hapa hivi. Sijui kama unaona Wanjigi yako na manini? Madent. Madent. Bro. Nikakuja. Nikakuja nikaekelea Wanjigi chini hivi. Wacha Ruto amuone. Beef. Bro, Wanjigi alikanyagwa mbele yangu vita ambavyo sijawahi kuona. Sijawahi ona kuku imepigwa hivyo hata nikiwa mtoi. Zilikuwa zinakimbishana. I think kulikuwa na space. Eish. But sasa juzi kwa enclosed, Wanjigi alipigwa, alimwaga damu. Kamali, huko hata kulikuwa mavidona na madamu. Umesema Ruto stood on business. Bro, Ruto alikanyaga Wanjigi bro. Nikiwa hapo hadi Wanjigi anakuja anajificha kwa miguu zangu manzi. Ruto hataki kujua na msifukuza hadi na mgonga na mawe. Hataki kujua. Ai. Ndio huyo anawika. Hebu tuende Ruto. Tukabaki tumefungia Wanjigi. Siku mbili hivi nikaona. Nikaona hapana. Hakuna vile Wanjigi ndiye atakaye amefungiwa na si mwenye akona fujo. Nikafungia mwenye dhambi. So Ruto ndiye huyo amekuwa ndani for the past 2 days. Ruto. Nataka ashike adabu kidogo tu, nimwachilie tena akipiga Wanjigi tena namrudisha ndani. Atakuwa anakaa huko. Wa. Lakini tukiendelea hivi, naona ni kama tutaenda kukula Wanjigi. Wanjigi ndio atakulwa? Naona tukienda kukula Wanjigi juu. Hakuna vile tutakaa hapa hivi na kuku week. Okay. So unajua ingekuwa at least ina fight back, tunaweza sema tuna consider kukula Ruto. Kweli, kweli. Lakini sasa huu Wanjigi doesn't fight back. Anapigwa tu, unapigwa aje ndugu yangu bwana? Unapigwa na pia shida sasa ni kukubali. So nikasema kakaenje kidogo, kakule kule pia kapata confidence, kapata nguvu kidogo, alafu niziachilie tena zipigane. Winner. The winner. Yeah. Shall survive. Stays. Ukipigwa hata mimi sitahitaji ati nienda nikuue, utauawa watu hapo nikukule. Ayayayayaya. Lakini hiyo ni animal brutality, si ndio? What are we? Enda kwa Waluya useme hiyo ni animal. Kwa Waluya pekee. Kuna tribes zinakubaliwa kufanya vitu fulani. Ukifanya hiyo kama wewe sio Mluya, hiyo ni animal cruelty. Hata kwa Waluya lazima iko organized. Na kama Halwale hayuko. Kama Halwale hayuko, hiyo ni animal cruelty. Ah, jamani. Bull fighting, chicken fighting. Inakubalika. Wamasai wanakubaliwa kubeba kisu, njora. Njora ndio kisu. Karungu. Wewe beba. Tuone kama utapigwa research town. So, hauwezi fanya vitu zingine. So, nitaziachilia zipigane nione kidogo tu. Yenye inafinyiliwa. Alafu, tutaikula. Mesema kidogo tu? Kidogo tu nione kama vitu, massage kidogo tu. Tutafilmia mafans. Natural fight. Tutafilmia. Natural. Ile isikane ni kama sasa tunawaniniwa fight. Sitaki hapa mimi wapigane. Lakini si lazima kuku zifunguliwe. Kweli. Kweli. So, Wanjigi, work on yourself. Sawa. I believe in you. Sasa hiyo Wanjigi unaweza pata halali. Wanjigi halali siku hizi ni kuni. Ni zoezi. Zoezi. Hata wewe unasema kulala. Mademo wamejaa hapa. Hawaguzi. Walai. Semen retention. Semen retention. Hello. Canelo. Semen retention. Canelo Alvarez. Ah, mtu wangu. Kuja umewaonyesha Ruto? Nimeonyesha Ruto sasa hizi yako ndani. Hapo anateseka tu. Wacha lakini tunampeanga food. Kwa sawa. Ama? Food hako nao mingi. Iko wapi maji? Oh, iko na maji pia. Pia naona kuna mayai pale hivyo, wacha tuchukue kuja. Umesema orange mayai imetolewa hapa ngapi? Mayai leo ilitolewa hapa 6. Kwa sure? Mayai 6. Mayai 6. Agi ya 8. Na hizo ni 3, si ndio? Hizi ni 3. Ai. Tuzifinye ziongeza moja tu. Hizo ni karibu 10. Hizo ni 9 hizo za leo. Hebu?
Lakini nijua tujakota mayai juzi na jana. Mayai kienyo pale ndo hiyo. Ah, jana ziliokotwa? Hebu piga thumbnail hapa. Action. Katika video yangu inayokuja, in the next video, tunaweka hiyo wire mesh. Hata nisha inunua. Kuja na mimi nikuonyeshe. Niko nayo. Ndio hii. So, na hope itatoshea hapo hivyo juu iende hivi na iende tena niende tena. Ngoja kona ipeleke. Kona nataka kuipeleka. Nataka ikuwe ni roof. Nta roof hiyo place. Hiyo badala hivi. Hakuna venye yezi enda. Okay. Si kavati mita si kitu. Okay. Ita hang. Ita swing, ita nisaga haraka sana. Ikienda distance kubwa hivi. Inafaa kuenda across. Sio along. Short distances, Across, saya. Sawa. Unajua pia manyondezi takanyanganga hapo juu mbaya sana sasa. Manyondezi na shida tu, manyondezi kidogo. Haya, so. Wadau, kuko hivyo? Hii ndio video yetu next. Si ndio? So keep it here manzi. Make sure una subscribe kama kawaida manzi, kama hujasubscribe mtiaji wewe mwanangu. Mtiaji. Yaani comment pale mwanangu ndio tunasoma zile comment zako tunaziweka kama shout out. And we appreciate each and every one of you ambaye ana to engage pale hivyo pia kutupea mawaidha pale moja moja. Pole pole tu, kuna jamaa niliona ananiambia ndizi unachimba shimo kubwa. Ndio uweze kurusha mchanga kidogo na mbolea kidogo pale. Ndiyo. Then sasa hapo hivyo unaishingi kutuku kuongezea nutrition. Ndio ndizi inakusaidia inakuwa poa. So mashimo next za mandizi mtu wangu. Tunachimba kitu serious. Si ndio? Hata kama itachukua a whole video. Keep it here. Thank you so much. Hit the notification bell. Fanya mambo yako mwanangu. Sindio? Kweli. Thank you so much guys. See you in the next video.